yamepita, sawa? Kubadili mambo ya kubadili, si ndio? Sasa kuna kipengele ambacho ni muhimu. Lazima ukutane na swali lake. Kuna kitu kinaitwa aina za namba. Aina za namba, namba zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Yaani namba zote zile za kuhesabia. Kuanzia namba moja mpaka utakapojua wewe. Kuna makundi mangapi ya namba? Matatu. Kundi la kwanza la namba na kundi la pili la namba na kundi la tatu la namba. Lakini haina maana ya kwamba hili lazima liwe la kwanza, hili lazima liwe la pili. Ni sifa zake. Maana yake zenye sifa ya kufanana zimewekwa pamoja. Na ndio maana kuna wanaume. Wanaume wana sifa za kufanana, ndio maana wakaitwa wanaume. Kuna wanawake. Wanawake wana sifa za kufanana, ndio maana wakaitwa wanawake. Mbuzi wana sifa za kufanana, ndio maana wakaitwa mbuzi. Lakini wote ni wanyama. Kuna namba zote ni namba. Ila kuna kundi la namba moja, na kundi la namba mbili, na kundi la namba tatu. Kwa hiyo tukisema wanyama, ng'ombe ni mnyama. Kwa hiyo ukikusanya ng'ombe wote wana sifa zinazofanana. Ukikusanya mbuzi wote wana sifa zinazofanana. Na aina za namba sasa zinafanana, zinazofanana sifa tunaziweka kwa pamoja. Walipoweka kwa pamoja waligundua kuna makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza tunaloanza kulizungumzia hapa zinaitwa namba shufa. Namba shufa ni namba zote za kuhesabia ambazo hugawanyika kwa mbili bila baki. Yaani ukihesabu zile namba zote, zile namba ambazo hugawanyika kwa mbili bila kubaki hata punje. Hiyo inaitwa namba shufa. Kwa sifa namba moja na namba shufa ni kwamba ni namba zote za kuhesabia ambazo hugawanyika kwa mbili bila baki. Au maana nyingine, namba zote za kuhesabia ambazo huishia na sifuri, huishia na mbili, huishia na nne, huishia na sita, huishia na nane. Yaani mwishoni mwa ile namba kuna sita, mwishoni mwa ile namba kuna sifuri, mwishoni mwa ile namba kuna mbili, mwishoni mwa ile namba kuna nne, mwishoni mwa ile namba kuna nane. Hizo zinaitwa namba shufa. Kwa namba zote ambazo zitakuwa naishia na 0, 2, 4 na 6 na 8 zinaitwa namba shufa. Na namba hizo ukizigawanya kwa 2 zinagawika vizuri bila hata kubaki. Kwa mfano, namba 2 ni namba shufa kwa sababu inagawanyika kwa ngapi? Kwa 2. Namba 4 ni namba shufa kwa sababu inagawanyika kwa 2. Namba 6 inagawanyika kwa 2. Namba 8 inagawanyika kwa 2. Namba 10 inagawanyika kwa 2. Na inaisha na sifuri. Hii hapa inaisha na mbili. Hii hapa inaisha na nne. Hii inaisha na sita. Hii inaisha na nane. Hii inaisha na sifuri. Hii inaisha na mbili. Hii inaisha na mbili. Tatu, nne, sita, nane, sifuri. Kwa hizi namba zote hizi hapa zinaitwa namba shufa kwa sababu nikizigawanya kwa mbili inaisha kabisa bila baki. Sasa mfano, andika namba shufa zilizo zote zilizo kati ya 30 na 50. Katikati ya 30 na 50 hapa katikati kuna namba. Katikati ya 30 50 kuna 31, 32, 33, 34, 35, 36 mpaka 49. Nikisema katikati ya ubao na ubao ni katikati, mimi ndo niko katikati. Kwa maana nikisema katikati ya Juma na Eliza, manake hapa katikati kuna wapi? Kwa kumbe hatumzungumzii huyu na huyu, usipokuwa tunamzungumzia walio katikati. Kwa katikati ya hizo namba zipo namba zote hizo ambazo nimezitaja, lakini umeambiwa chukua tu zile ambazo ni namba shufa. Kwa maana hiyo lazima uangalie namba ambazo zinaishia na 0, 2, 4, 6 na 8 au zinazogawanyika kwa 2 bila baki. Kwa maana hiyo tuna 30 na 2, tuna 30 na 4, tuna 30 na 6, tuna 30 na 8, tuna 40, tuna 40 na 2, tuna 40 na 4, tuna 40 na 6, tuna 40 na 8. Zimeisha. Kwa ukiziangalia hizi namba zote ukizigawanya kwa 2 zinakubali. Lakini vile vile zinaisha na 2, 0, 4, 6, 8.
24680248. Kwa hiyo kwa kifupi, namba shufa ni namba zote ambazo hugawanyika kwa mbili bila bahari au kuishia na 0, 4, 6, 8. Kundi la pili la namba zinaitwa namba witiri. Namba witiri ni kinyume cha namba shufa. Kwa sababu namba shufa tumesema zenye ugawanyika kwa mbili bila bahari. Hizi hapa ugawanyika kwa mbili na kubaki moja. Kwa kumbe tunapozungumzia namba witiri ni kinyume cha namba shufa. Namba witiri ugawanyika kwa mbili lakini inabaki ngapi? Moja. Na mara nyingi huishia na 1, 3, 5, 7. Zote ambazo zinaishia na namba hizi zinagawanyika kwa mbili na kubaki moja. Mfano, 1, 3. Tatu kigawanya kwa mbili. Inaingia mara moja na kubaki ngapi? Moja. Tano kigawanya kwa mbili inaingia mara mbili na kubaki moja. Saba kigawanya kwa mbili inaingia mara tatu na kubaki moja. Kwa zote hizi ukizigawanya inaingia mara namba fulani na kubaki moja. Kwa hizo ni namba nini? Namba witiri. Au huishia na 1, 3, 5, 7 na 9. Kwa hiyo mfano, andika namba witiri zote zilizo kati ya 30 na 50. Kwa maana hiyo 30 yetu iko hapa. Katikati ya 30 na 50. Hapa katikati tumeambiwa tuorodheshe namba zote ambazo zinaitwa namba witiri. Kwa unafuata ile sheria kwamba witiri lazima ishe na 1, 3, 5, 7 na 9. Kwa maana hiyo katikati ya 30 inawaza 31. Kwa 31 tayari ni namba witiri kwa sababu inaishia na 1 au inagawanyika kwa 2 na kubaki 1. Kwa hiyo ni 31, 33, 35, 37, 39, 41, 40 na ngapi? Na 3, 45, 47 na 49. Kwa hiyo hizi ndizo zinaitwa namba witiri. Kwa nini zinaitwa namba witiri? Kwa sababu zinagawanyika kwa mbili na kubaki moja. Au zinaishia na 1, 3, 5, 7 na 9. Tumeona namba shufa, tumeona namba witiri. Tunaenda kundi la mwisho la namba, zinaitwa namba tasa. Ukirudi katika sayansi, tasa ni mwanaume asiyezalisha. Maanake hawezi akampa mimba mwanamke. Huyo anaitwa nani? Tasa. Kwa na namba tasa ni namba zisizoweza kuzalisha. Ukichukua namba 8 ukaigawanya kwa 2, maanake tayari inazalisha 4. Kwa nini haizalishi? Kwa sababu haigawanyiki. Isipokuwa kwa moja tu na yenyewe. Kwa nini zikazalisha? Kwa sababu kigawanya kwa moja inakuwa ni ile ile namba. Kwa mfano 5 kigawanya kwa 1, si ni 5 ile ile? Kwa haiwezi kuzalisha. Lakini ukichukua 35 ukaigawanya kwa 5 unapata 7. Ukigawanya 35 ukigawanya kwa 7 unapata 5. Kwa tayari hii inazalisha. Kwa namba tasa ni namba zote za kuhesabia ambazo hazigawanyiki kwa namba yoyote ile isipokuwa kwa moja na kwa yenyewe. Na mara nyingi unapotaka kuzipata hizi namba tasa, unaorodhesha kwanza zile namba witiri. Halafu zile namba witiri sasa unaanza kushughulika nayo moja baada ya nyingine. Kwa mfano, ngoja niorodheshe namba witiri hapa. Sawa jamani? Kuna 3, 5, 6, 11, 12, 13, 15, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Tunaanza kuangalia
mbili inaitwa namba tasa pia. Pamoja na kwamba mbili ni namba shufa, lakini pia inaitwa namba tasa. Sababu kwa nini inaitwa namba shufa na vile vile namba tasa? Inaitwa namba shufa kwa sababu inaganika kwa mbili ya maji. Lakini inaitwa namba tasa, mbili inaitwa namba tasa kwa sababu inagawanyika kwa moja na kwa yenyewe. Na ndio maana inaitwa namba tasa. Kwa siku nyingine utaulizwa, namba mbili ni namba shufa lakini vile vile ni namba tasa. Sababu za kuwa namba tasa inagawanyika kwa moja na kwa yenyewe. Sababu za kuwa namba shufa inagawanyika kwa mbili bila tasa. Kwa mbili ni namba tasa. Tatu ni namba tasa kwa sababu tatu inagawanyika kwa moja na kwa yenyewe. Tano ni namba tasa kwa sababu inagawanyika kwa moja na kwa yenyewe. Saba ni namba tasa kwa sababu inagawanyika kwa moja na kwa yenyewe. Tisa sio namba tasa kwa sababu tisa inagawanyika kwa tatu. Kwa hiyo huyu tisa sio namba tasa. Kumi na moja ni namba tasa. Kumi na tatu ni namba tasa. Kumi na tano sio namba tasa kwa sababu inagawanyika kwa tatu na kwa tano. Kwa yoyote inayogawanyika kwa namba yoyote ile haiwezi kaitwa namba tasa. Ili iitwe namba tasa lazima igawanyike kwa moja na kwa yenyewe peke yake. Kwa hiyo 17 namba tasa, 19 namba tasa, 21 sio namba tasa kwa sababu inagawanyika kwa 7 na kwa 3. Kwa sababu 3 mara 7 21. Kwa maneno mengine, kama utakuta ngapi mara ngapi upate ile namba, kama utakuta sio moja mara yenyewe, hiyo sio namba tasa. Namba tasa ili ipate yenyewe ni moja mara yenyewe. Kwa maana hiyo 23 ni namba tasa. 25 sio namba tasa kwa sababu namba zote ambazo huishia na 5 huwa zinagawanyika kwa 5. 27 sio namba tasa kwa sababu inagawanyika kwa 9 na kwa 3. Kwa inapoteza sifa ya kuwa namba tasa. Yaani kwa mujibu wa sheria na kanuni yenyewe haistahili kuwa namba tasa. Ila ni namba witili. Kwa kundi la tatu ni namba ambazo hazigawanyiki kwa namba yoyote isipokuwa kwa moja na kwa yenyewe. Hizo zinaitwa namba tasa. Kwa kufikia mpaka hapo tunakuwa na makundi mangapi jamani? Matatu. Sasa mfano andika namba tasa zote zilizo kati ya 40 na 70. Manake kuanzia 40 mpaka yani katikati ya 40 mpaka 70 andika namba tasa. Nimewaambia hatua ya kwanza unaandika zile namba witili. Ambapo namba witili hapa tunaanza na 41, 43 kwa sababu zinaishia na ngapi? 1, 5, 5. 45, 47, 49, 51, 53, 55, 57, 59, 61, 63, 65, 67, 69. Tumemaliza, si ndio? Ondoa namba zote ambazo zinaishia na 5 kwa sababu zimegawanyika kwa 5. Kwa haziwezi kuwa namba nini? Namba tasa. Kwa 45 sio namba tasa. 55 sio namba tasa. Na 65 sio namba tasa. Kwa sababu zote hizo zinagawanyika kwa 5. Yaani mpaka tubakiwe hizi ambazo hazigawanyiki. 41 haigawanyiki kwa namba yoyote. Kwa tunaandika 41 ni namba tasa. Kwa tasa zetu ni 41, 43, 47. 49 sio namba tasa kwa sababu 7 mara 7 ni 40 na ngapi? 49. Kwa maana hiyo sio namba tasa. Kwa huyu hawezi akawa namba tasa. 51 sio namba tasa kwa sababu 51 gawanya kwa 3 inawezekana. Kwa anaondoka huyu 51. Kwa anabaki 50 na ngapi jamani? 55. Tupo pamoja? Tunaenda mzee tatu tumeshaiondoa. 57 sio namba tasa kwa sababu 57 inagawanyika kwa 3. Kwa hiyo haiwezi kawa namba tasa. 59 ni namba tasa. 61 ni namba tasa. 63 sio namba tasa
kwa sababu kwa tatu inawezekana hayo zinaondoka. 67 ni namba tasa. 69 sio namba tasa kwa sababu 69 gawanya kwa tatu inakubali. Kwa hiyo kati ya 40 na 70 ni hizi hapa namba ndo zilizobaki zinaitwa namba nini? Namba tasa. Hizi zote nenda duniani kote. Nenda uchocholo kona kila kona. Shati kwa shati hauwezi ukazigawanya kwa namba yoyote ile isipokuwa kwa moja na kwa yenyewe. Mfano wa pili na wa mwisho ni huu hapa. Andika namba tasa zote zilizopo kati ya 80 na ngapi? Kwa hiyo tunaorozesha kwanza namba witili. Namba witili ni 81, 83, 85, 87, 89, 91, 93, 95, 97, 90 na ngapi? Na 9. Hizi ndo zilizopo kati ya 80 na ngapi? Na 100. Hizo ni namba nini jamani? Kwa hiyo kutoka kwenye namba witili sasa tunazikata zile zote ambazo zinagawanyika. Hii tubaki na namba tu ambazo hazigawanyiki. 81 inagawanyika kwa ngapi jamani? Kwa 9. Kwa hiyo haistahili kuwa namba tasa. 83 haigawanyiki. Kwa maana hiyo tasa zetu tunaanza kuziandika ni 83. Kwa sababu 83 haigawanyiki. Na mara nyingi nimekuambia katika kujaribu hizi lazima unagawanya tu kwa moja, kwa mbili, unaanza na mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Kama utagundua haigawanyiki kwa mbili, haigawanyiki kwa tatu, haigawanyiki kwa nne, haigawanyiki kwa tano, haigawanyiki kwa sita, haigawanyiki kwa saba, haigawanyiki kwa nane, na haigawanyiki kwa tisa, hii inaitwa namba tasa. Kwa usiangalie tena kwa kumi, kwa kumi na moja, sio kwa ngapi? Hamna. Kwa sababu namba asili huwa ni tisa. Ni sifuri mpaka tisa. Zingine zote zinajirudia. Kwa maana ya kujaribu kwako iwe ni 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kama haigawanyiki kwa namba hizo zote, hii inaitwa namba tasa. Na usitarajie kama haigawanyiki kwa namba hizo zote, kuna namba itakayoigawanya hizo. Haiwezekani. Kwa kujaribu kwako ni kuanzia 2 mpaka 9. Ikiwa haigawanyiki kwa namba zote hizo, hiyo inaitwa namba tasa. Kwa mfano, 83 kwa 2 haikubali. Kwa 3 haikubali. Kwa 4 haikubali. Kwa 5 haikubali. Kwa 6 haikubali. Kwa 7 haikubali. Kwa 8 haikubali. Na kwa 9 haikubali. Kwa hiyo inastahili kuitwa namba tasa kwa sababu inagawanyika kwa moja na kwa yenyewe tu. Lakini 85 inagawanyika kwa 5. Tupi jambali. 87 inagawanyika kwa 3. Tupi jambali. 89 haigawanyiki kwa namba yoyote. Kwa hiyo 91 wanafunzi utakuta wameiandika. Hii sio namba tasa, imegawanyika kwa 7 tena vizuri mno. 93 imegawanyika kwa 3 tena vizuri mno. 95 imegawanyika kwa 3 tena vizuri mno. 95 imegawanyika kwa 5. Sio kwa 3. Kwa hiyo 97 ndio na yenyewe haigawanyiki kwa namba yoyote. Kwa 99 kwa 9 na kwa 3 imegawanyika. Kwa hiyo kumbe kati ya 80 na 100 ambazo zinaitwa namba tasa ni namba tatu tu. Siku nyingine utaambiwa andika idadi ya namba tasa zinazopatikana kati ya 80 na 100. Kwa hiyo utaziorozesha kisha utamwambia ziko ngapi tu? Tatu. Hiyo ni idadi. Kwa zingine zote hazistahili kuwa namba tasa. Kwa sababu gani? Zinagawanyika kwa namba zingine. Ili itwe namba tasa lazima igawanyike kwa moja na kwa yenyewe. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwa kuhitimisha sasa, duniani kote tuna aina tatu za nini? Maana yake tuna makundi matatu ya namba. Namba zote zile nimekuambia, lazima kuna namba shufa ambazo hugawanyika kwa mbili bila nini? Baki. Au huishia na 0, 2, 4, 6 na 8. Halafu kundi la pili tumesema ni namba witili ambazo zenyewe hugawanyika kwa mbili na kubaki ngapi? Moja. Au huishia na 1, 3, 5, 7 na 9. Kundi la tatu lenyewe haigawanyiki kwa namba yoyote. Tumesema ni kundi la namba ambalo haliwezi likazalisha. Maanake haligawanyiki kwa namba yoyote ile isipokuwa
pamoja na kwa yenyewe. Kwa lazima uelewe hayo makundi matatu ya nini? Ya namba. Nimeambia ni kama wanyama. Kuna mbuzi, kuna watu, kuna ng'ombe, kuna kondoo, yote hao ni wanyama. Lakini wana sifa za kufanana wakaitwa mbuzi. Wana sifa za kufanana wakaitwa kondoo. Wana sifa za kufanana wakaitwa ng'ombe. Hicho ni cha muhimu sana kuelewa. Sawa? Sawa, mmenielewa?